Thikuni ni thutha mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kunyita ugeni mutongoria wa mung'ethaniro nyumba-ini ya Harambee guku Nairobi. Mwingi wa bururi no uthiite na mbere gukungwira ikinya riri na njira itiganite. Thiini wa itura ria Ruiru gikundi kia Varsity kirakungwira uiguaniro ucio na njira ya uhandu wa miti. Ritana riao aria atongoria guthii na mbere kurutania wira mari hamwe ni undu wa urumwe wa Kenya. Raisi wetu Uhuru Kenyatta kukutana na kiongozi wa upinzani Honorable Raila Odinga, na tunasema sisi kama wa Kenya hiyo ndio tulikuwa tunangoja, na tunawa congratulate sana kwa kuchukua that courage, kukua na hiyo courage na kuitana na kuongea na sisi hapa chini kama wananchi kama hii estate yetu. Tuko na watu wa kutoka pande zote na tumeshikana kama leo, na tumesema sisi sisi ni nchi moja na tunashikana hivyo kama nchi moja. Mwenini wake Luce Wangui ni okiriri aria makoretwo magitwarithia na mbere giko kia utemi wa miti. Ritana riao ari muinge gwikirirwo handu wa miti na Brian ya Murigo, kuriao meraneire gutigirira ni mahanda miti ngiri imwe. Kwa wale wanakata miti, na waomba tujaribu tutafute njia zingine za kupata fuel energy, clean energy. Miti tuiache ndio iweze kutuchungia mazingira. Tunajua kuna ukame, na hii ukame inaletwa juu ya kukata miti. So nawasii wenye wanakata miti, tusikate miti, tuchunge miti ndio watoto wetu kesho wapate environment mzuri. Ritana riri riukite riri minister ya maria maturigicirie irumite kinikuruthia watho uria wiri gakurutwo ni thirikari wa kuhinga utemi wa miti kwa ihinda ria thikũ 90. Ishaikuhe minister Kiriako Tobiko agikuruhania ruhonge rwa uramati wa mithitu rwa KFS na githina kiria kigumiire mithitu itu. Hadwi ni Hakameme TV, Ditago Maina, Kihumo.